katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika wakati huu uweze kujifunza maandiko matakatifu ya Mungu. Majina naitwa Francis Malata kutoka the International Missionary Society of Seventh-day Adventist Church Reform Movement. Nikukaribishe katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo uweze kutafakari maandiko mafupi kutoka katika neno la Mungu. Basi kabla hatujaanza kunena chochote, nimkaribishe Roho wa Mungu aweze kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho kwa kile tutakachokwenda kujifunza siku ya leo. Karibu. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya muda huu imekupendeza tuweze kujifunza machache ambayo ni sauti yako. Katuongoze pekee tu, hatutaweza kuelewa chochote katika maandiko yako. Ukanipe yale uliyokusudia niwape watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo inaomba nikikutegemea wewe Mungu wa Israeli, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Basi nikukaribisha tena tuweze kutafakari maandiko matakatifu ya Mungu. Tutaweza kujifunza juu habari ya ujumbe wa afya. Katika ujumbe wa afya kunayo mambo mengi, tunao walimu wengi, tunao wachungaji wengi ambao wana ujuzi wa masomo hayo ya mtume. Tumeshajifunza mengi sana kupitia wao. Lakini mimi pia nacho kitu kidogo ambacho Mungu amenijalia kwa siku ya leo niweze kukupa. Basi karibu sana tuweze kwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa somo hili la siku ya leo. Somo langu litakuwa na vichwa kadha wa kadhaa, lakini kichwa cha kwanza cha somo langu ya leo kinasema kwamba kazi ya utume wa utabibu. Kwa kuanza kabisa, tutaweza kusoma kile kitabu ambacho ni kitabu kinaitwa Counsels on Health, ukurasa ule wa 506 ya mwaka 1892. Basi maandiko yanasema kwamba kadri chokochoko za kidini zitakavyopindua uhuru wa taifa letu, wale wanaotetea uhuru wa dhamiri watawekwa katika mazingira magumu. Kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, wangepaswa wakati ambao wana fursa kuwa wajuzi kuhusiana na magonjwa, kinachosababisha kinga na tiba zake. Na wale watakaofanya hivi watapata sehemu za kufanya kazi mahali popote. Kutakuwako wenye maradhi wengi mno ambao watahitaji msaada, hivyo sio tu miongoni mwa wale wa imani yetu, bali kwa sehemu kubwa miongoni mwa wale wasioujua ukweli. Katika kitabu nimesema ni Counsels on Health, ukurasa ule wa 506 ya mwaka wa 1892. Basi nitaweza tena kunukuu kitabu hicho hicho. Maandiko matakatifu yanasema: natamani kuambieni kuwa muda si mrefu hakutakuwako kazi yoyote ifanywayo katika fani ya uchungaji, bali katika fani ya umishinari wa utabibu. Katika Counsels on Health ukurasa ule ni wa 533 ya mwaka 1901. Basi tukihitimisha kichwa hicho ambacho tumeona kwamba kazi ya utabibu katika nyakati za mwisho itashinda kazi au fani ya uchungaji. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba wengi wataugua katika nyakati hizi za mwisho, na ili kwamba ujumbe wetu uweze kuingia katika nyumba za watu wengi ni pale ambapo tutakuwa tukienda kwa ajili ya kuwapa matibabu, kuwasaidia katika afya zao, ndipo tutaweza kupata ukubali kwa watu wengi wanaokubali ujumbe wetu wa neno la Mungu wa siku za mwisho. Kwa hiyo basi tunaona kwamba pia katika nyakati hizo anasema kwamba watu wengi wataweza kupokea ujumbe. Basi nitaendelea kunukuu tena kitabu kingine ambacho kinaitwa Testimony for the Church Volume 1, ukurasa ule ni wa 486 ya mwaka wa 1867. Maandiko matakatifu yanasema: matengenezo ya afya yanalionyeshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika yule watatu, na umefungamanishwa kwa karibu sana kama vile mkono na kiganja ilivyofungamanishwa na mwili wa binadamu. Nimesoma au nimenukuu katika kile kitabu ambacho kinaitwa Testimony for the Church Volume 1, ukurasa ule wa 486 ya mwaka wa 1867. Basi naingia kitabu kingine ambacho kitabu hiki kinaitwa Selected Message Volume 3, ukurasa ule ni wa 287 ya mwaka wa 1881. Maandiko matakatifu yanasema, na nukuu mpendwa mtazamaji, kwamba chai, kahawa, tumbaku na pombe lazima tuvidhihirishe kama mazoea ya uendelezwaji wa dhambi. Hatuwezi kuviweka katika kundi moja na nyama, mayai, siagi, jibini na vitu vile viwekwavyo mezani.
hivi havipaswi kuwekwa mbele kana kwamba ndio mzigo wa kazi yetu. Maandiko yanaendelea kwa kusema kwamba vile vya kwanza, yani mayai, kahawa, tumbaku, bila mvinyo, vileo na vinywaji vikali havipaswi kutumiwa hata kidogo kidogo, lakini visitumiwe kabisa. Imenukuu katika Selected Message Volume 3 ukurasa ule wa 287 ya mwaka 1881. Kwa hiyo tunaona kwamba maandiko yanapozungumzia kwamba tuwe na kiasi hata kwa vile ambavyo vimeruhusiwa, si tu kutumia kwa ovyo au kuzidisha mno hata kama ni vitu vyema au ni vyakula ambavyo ni vizuri. Maandiko yanasema kwamba ni lazima tutumie kwa kiasi. Nini maana ya kiasi? Ukisoma pipi katika ule ukurasa wa 562, maandiko yanaeleza kuwa kwamba kuwa na kiasi kutufundisha kutotumia kabisa kitu chochote chenye kudhuru na kutumia kwa busara vile vitiavyo afya. Ukisoma katika kile kitabu, ni kitabu kinaitwa Means of Healing, ukurasa ule wa 127 ya mwaka 1905, na nukuu kwamba hewa safi, moja, mwangaza wa jua, mbili, kuwa na kiasi, tatu, kupumzika, nne, mazoezi, tano, lishe bora, sita, matumizi ya maji, saba, na nane, kutumainia katika uweza wa Mungu. Nimenukuu katika Mystery of Healing, ukurasa ule wa 127 ya mwaka 1905. Lakini katika kitabu hicho hicho cha Mystery of Healing, katika ule ukurasa wa 128 ya mwaka 1905, maandiko yanaendelea kwa kusema kuwa chochote kinachodhuru afya sio tu kinapunguza nguvu za mwili, bali hupelekea kudhoofisha nguvu za kiakili na za uadilifu. Maandiko yanaendelea kwa kusema kuwa kujihusisha katika tendo lolote lisilo la kiafya humfanya mtu kushindwa kutofautisha kati ya jema na baya. Hivyo kwake huwa ni vigumu zaidi kujizuia kupingana na uovu. Katika Mystery of Healing ukurasa ule wa 127 ya mwaka 1905. Nitakwenda kunukuu quotation nyingine kutoka kitabu cha Roho ya Unabii, kile kitabu kinaitwa Counsel on Health, plus ule wa 450 ya mwaka 1890. Maandiko yanasema kwamba rudia chakula cha asili. Rudia chakula cha asili. Tuone katika kitabu hicho cha Counsels on Health kinasema nini juu ya habari ya kurudi katika chakula cha asili. Karibu. Ni kwamba Mungu anasema kwamba Mungu anajaribu kutuongoza hatua kwa hatua turudi kwenye mpango wake wa awali. Kuwa mtu anapaswa aishi kwa kutumia mazao ya asili ya nchi au ya ardhi. Anasema kuwa miongoni mwa wale wanaongojea marejeo ya Bwana, hatimaye wataacha kabisa matumizi ya nyama. Anasema kuwa nyama itakoma kuwa sehemu ya chakula chao. Kwamba tunapaswa daima kudumisha ukweli huu mawazoni na kujitahidi kuachana na ulaji wa nyama taratibu na uaminifu wote. Katika kile kitabu cha Counsels on Health ukurasa ule wa 450 ya mwaka 1890. Ulaji wa vyakula vya nyama haukuwa mpango wa Mungu. Na wewe ndugu yangu, kama ni Adventist msabato na unaendelea kula nyama kabisa, uko kanisani, unasema unaenda mbinguni, Adventist msabato kabisa, unakula nyama, alafu unasema kwamba unaenda mbinguni. Ni mbingu ipi ya wanaokula nyama? Hebu ngoja kwanza na tujifunze katika kitabu hiki. Kama wewe ni Adventist msabato na unaamini Roho ya Unabii na unamwamini Ellen G. White kwamba alikuwa nabii wa Mungu, basi karibu na tusikilize quotation ambayo yeye mwenyewe alisema juu ya habari ya uraji wa nyama. Karibu na nukuu katika kile kitabu kinaitwa Counsels on Health ukurasa ule wa 575. Maandiko yameandika wazi kabisa kwamba matengenezo makubwa zaidi yanapaswa kuonekana miongoni mwa wale wanaojidai kutazamia kurudi kwa Kristo upesi. Sijamaliza. Anasema matengenezo ya afya hayana budi kuwanufaisha watu wetu, kwani kwa kiwango ambacho hayajapata kufanywa. Anasema wako wale ambao wanapaswa kuwa wanafahamu hatari ya uraji wa nyama, ambao wangali wakila minofu ya wanyama, na kwa kufanya hivi huhatarisha afya yao
ya kimwili, kiakili na ya kiroho. Sijamaliza. Wengi ambao sasa wameongoka nusunusu juu ya swala la ulaji wa nyama watajitenga na watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Nimesoma katika kile kitabu au nimenukuu katika kile kitabu ambacho kinaitwa Counsels on Health katika ukurasa ule wa 575. Swali ni je, kwa Adventista wa Sabato, kwa watu wa Mungu, je, nyama ni chakula? Nyama ni chakula? Tukijifunza kutoka tangu Edeni kwenye uumbaji, je, kula nyama ilikuwa mpango wa Mungu? Watu wengi wanachukua katika kile kitabu ambacho ni kitabu katika Biblia takatifu, katika kile kitabu cha Walawi sura ile ya 11 ambapo Mungu anasema juu ya habari ya ulaji wa vyakula ambavyo vilivyo safi, na alikuwa anaonya juu ya habari ya ulaji wa vyakula ambavyo ni najisi. Wengi bado lakini je, walionywa katika ulaji wa vyakula vile? Ni kweli kabisa. Mungu aliwapa chakula kile cha nyama katika wakati ule. Lakini je, ilikuwa ni mpango wa Mungu? Ni kweli kwamba Mungu aliwapa chakula cha nyama wale katika Walawi, mambo ya Walawi sura ya 11. Lakini si kwamba ulikuwa mpango wa Mungu. Tulimlazimisha, wazee wetu walimlazimisha Mungu awape chakula ambacho haukuwa mpango wake kwamba tuweze kutumia. Vyakula ambavyo Mungu alitupatia tangu uumbaji, tukisoma katika lile fungu la Mwanzo sura ya kwanza, fungu lile la 29, linaeleza wazi juu ya habari ya vyakula ambavyo ulikuwa mpango wa Mungu kwamba mwanadamu aweze kutumia ili viweze kumletea afya njema, afya nzuri, afya bora katika mwili, katika akili na pia katika roho. Hatuwezi kutambua sauti ya Mungu. Hatuwezi kutambua anakuelewa mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kubainisha ipi ni dhambi, upi ni wema na upi ni ubaya kama tunaendelea kula vyakula, mfano vyakula vya nyama. Afya isipotunzwa vizuri, tusipotumia vyakula na vinywaji ambavyo vinampendeza Mungu, vinaletea afya bora mili yetu, basi tujue kwamba tutaharibika akili zetu. Na ndio maana nakuta leo ni ngumu sana kumhubiri kijana ukweli wa maandiko matakatifu akauelewa. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa na akili ya unyama. Leo ni rahisi sana binadamu kumua binadamu mwenzake. Kwa nini? Ni kwa sababu tumerithi zile tabia za wanyama kutokana na ulaji wa vyakula vya wanyama. Lakini mapenzi ya Mungu au mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba wanadamu na wanyama waweze kuishi pamoja. Dhambi ilipoingia imeharibu kila kitu. Hebu tukajifunze maisha ya awali. Je, chakula cha awali, chakula cha kwanza, Mungu alikuwa amekusudia kwamba tuweze kula chakula gani? Matokeo ya ukubali wa Mungu kutuletea vyakula vya nyama. Hebu tujifunze kitu kimoja kwamba watu wengi wanatafuta sehemu ya kujishikiza katika agano jipya. Lakini tutambue kwamba agano jipya limekuja baada ya uasi. Kwa hiyo mpango wa Mungu hatuwezi kuelewa katika agano jipya. Lazima tutauelewa katika agano la kale. Na hatutauelewa katika agano la kale katika vitabu vyote. Lazima tuelewe kwamba msingi wa maisha ya mwanadamu tangu mpango wa uumbaji wa Mungu upo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Kule ndiko ambako tutaelewa mapenzi ya Mungu, majibu yote ya maswali yote ambayo tunaweza kujiuliza katika dunia hii, katika imani ya Ukristo. Lazima majibu yake tutapata katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Ndipo majibu yetu yalipo. Lakini kutafuta majibu baada ya kitabu cha Mwanzo sura ya tatu, kitabu cha Mwanzo sura ya tatu kuendelea mpaka vitabu vingine vyote vya Agano la Kale na mpaka vya Agano Jipya, inaonyesha juu ya habari ya dhambi, matokeo ya dhambi yalikuwa ni nini. Kwa hiyo kama kuna jibu ambalo tunaweza kulikubali watu wa Mungu ni kwamba lazima ionyeshe, je, kile ambacho kimeruhusiwa katika kitabu fulani cha maandiko matakatifu, je, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili kilikuwepo? Mimi naitwa Francis Malata kutoka kanisa la The International Missionary Society of Seventh Day Adventist Church Reform Movement kutoka Union ya Tanzania, Field ya Njombe, kanisa la hapa Makabako. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa pamoja nasi katika tafakari hii ya somo la neno lako katika maandiko yako ambayo tumeweza kujifunza siku ya leo. Tunaomba yakaweze kutusaidia pamoja na mtazamaji huyu, tukaweze kuishi katika kweli zote ambazo Mungu umeziweka mbele yetu, tuweze kuishi katika hizo. Tusaidie, pekee yetu hatutaweza. Ninakusihi Mungu endelee kunipa zaidi yale ambayo umekusudia ni wape watu katika nyakati hizi za mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Basi ni kushukuru mpenzi mtazamaji, ni kuage tena mpaka wakati mwingine tutakapokutana, na Mungu aweze kukubariki sana kwa wewe uliyesikiliza na kutazama somo hili mwanzo hadi mwisho. Mungu akubariki sana. Bye bye.